in our midst tonight. In Jesus' powerful name we pray. Amen. Amen. I want us to enter into a section of grace before we hear the word of God in the mighty name of Jesus. Thank you.
Ningetaka kuwakaribisha nyote kwa ibada hii ya Thursday ama midweek service. May God bless you and do you good. Sasa sitaki usalimie neighbor, lakini muangalie neighbor kama unamsalimia. Muangalie tu hivi, ataelewa ukimsalimia katika jina la Yesu. Praise the Lord. Na sasa mimi sitaki kuongea sana, nataka kupea mhubiri wa siku ya leo nafasi ili atatuhubirie hadi 5 minutes to 8, and God will bless him in the name of Jesus. Just put your hands up as you welcome Pastor Jami. Niuliza mara ni lini itafika tujipate katika mseto wa mahali kama hii, na kuwa ya kwamba tumekubaliwa kuwa na ibada. Wapendwa, si jambo la kawaida, jambo ambalo najua mimi kwa kukomaa kwangu nilijua tu ni lazima kila Jumapili tuingie kwa ibada, lakini kupitia kile ambacho kimetupata, na si peke yangu, nimejua mambo mengine. Tunashukuru Mungu yakipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Jamvik Mugambi. Nashukuru Mungu sana na kwa kunibariki na kunipa wokovu na wakati kama huu, tumaini la milele. Tuko salama kama familia, mama kwa salama na watoto, the boys are okay. Nashukuru Mungu sana, ameniambia nikusalimie. Bwana Yesu asifiwe. Simpokee hizo salamu za mama na vijana. Nashukuru Mungu kwa kutushare briefly kwa kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu sana, na najua kila mmoja anajua kile ambacho tumekuwa tukipitia. And I will pray, then nitasoma neno ili tusikie kile Bwana anataka kunena nasi. Tuamini na tuombe. Katika jina la Yesu, Baba, ni asante kwa sababu Biblia inatuambia neno lako ni uhai, na hilo neno linatupa mwelekeo. Tunaomba ya kwamba tukapate kupata uhai kupitia hili neno la siku ya leo, Bwana, na mwelekeo mpya saa msimu na wakati kama huu. Ninaombea kila mmoja ambaye atasikia sauti yako Bwana, usaidia akaielewe kulingana na neno lako mpaka. Ninaomba ya kwamba Bwana utanitumia jinsi ambavyo unapenda na unataka. Nitumie tu Bwana, kwa sababu mimi ni chombo chako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Pia nafurahia kwa sababu ya hii period ambayo tumekuwa kwa maombi, na najua ya kwamba Bwana anaenda kutenda kitu kipya katika hili kanisa na hata katika maisha yetu. Niseme hivi, leo kuna mtu ambaye alikuwa ananiuliza ni kwa nini sisi tumeokoka, mambo haya yanatendeka. Nataka kusema vitu kadhaa. Kwanza, wokovu, wakati Mungu alituokoa hakutufanya wajinga. Na wokovu pia sio carelessness. Wakati unalala huwa unafunga mlango, na huwezi kataa kufunga useme nimeokoka na hakuna mtu ataingia. Wala kama unaendesha gari, kabla uanze safari lazima uhakikishe breki ziko sawa. Sio kwa sababu hujaokoka vizuri, ni kwa sababu Mungu alipoumba dunia kuna vitu, na askofu alisema hapa jana, vitu nyingi Mungu alijaribu kwetu. God, after creating the universe, he delegated management to us. Ni yeye alidelegate wewe umanage vitu. Vitu zingine tunafanya si kwa sababu nikigojeka siendi hospitali kwa sababu imani yangu iko chini. Hapana, I am taking responsibility over my life. Hatua ambazo unapaswa kuchukua kujikinga, you are taking responsibility ambayo Bwana alikupea. And by the way, Mungu alipoumba dunia ile book of Genesis,
he realized he needed to delegate the management of the universe. Vile wewe utakaa na vile dunia itakaa na akatupea kile. Watu wengi sana wameishi kusema sababu nyingi ambazo Mungu aliumba ulimwengu, aliumba binadamu. Nilisikiza conversation ya Benin na Miles Mundu wa the late. Nikashuka sana Miles Mundu akisema sababu kuu ya Mungu kuumba dunia, hakuwa anaumba binadamu ili baada ya kuumba kila kitu, hakuumba binadamu ili tuongezeke, hakuumba binadamu kwa sababu kulikuwa na shida. Watu wako na theory nyingi kwa nini binadamu waliumbwa, lakini basically binadamu waliumbwa baada ya Mungu kuumba system. He realized he needed a manager, and so he created. And where there is good management, there is supply of needs. Mahali hakuna management mzuri, there is no supply of needs. And that is the principle of God. And even at a time like now, ni kwetu sisi, it is upon us to take responsibility of our lives. Romans chapter 12 from verse 1. Warumi 12 kutoka mstari wa kwanza. I appeal to you, brethren, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual form of worship. Do not conform. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern that is the will of God, that is good and acceptable and perfect. Basi ndugu zangu na wasii, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Tatu, kwa maana kwa neema niliyopewa, nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie mkuu kupita ipasavyo kunia, basi awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote vinatenda kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulivyo wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo na kila mmoja na mwenzake. Basi kuwa tuna karama hizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii, utolewe unabii kwa kadri ya imani. Nitasoma saba na nane zikuwa za mwisho. Ikiwa huduma, tukuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Sifa za Kristo. Pendo na lisiwe na unafiki, ichukulieni hilo ovu, ichukieni hilo ovu, ukiambatana na hilo jema. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alipokuwa anaandikia kanisa la Waroma ama la Warumi, kuna mambo kadhaa amewaandikia kutoka chapter 1 mpaka chapter 11. Lakini ukiangalia chapter 12, Paul amebadilisha vile alikuwa anaongea. Amebadilisha
huko mbeleni alikuwa anawapea maagizo kama amri, anawaambia fanyeni hivi, msifanye hivi. Lakini alipofika 12 aliamua kuwapea maagizo, lakini kwa kuwapembeleza. Akawaambia, I'll be switching, ninawasii. Initially alikuwa anatoa amri 12, amebadilisha, akawasema, tafadhali ninawasii, itoeni mili yenu, give yourselves, mujipeane. I think, na wote niseme hivi, ukisoma 12 mwanzo, ameanza kunena mambo ya mwili. Huko mbele akaanza kunena mambo ya moyo. Anasema hivi, peaneni mili yenu, give your bodies as a living sacrifice to God. Na anasema hiyo ndio dhabihu pekee ambayo iko na maana, kujipeana wole bila kubakisha. Ukisoma huko mbele anasema, kama ni kupenda, upende bila unafiki. Kama ni kusaidia, usaidie kwa moyo wote. Lakini hapa mwanzo anasema, jipeaneni, na wasi, I'll beseech you, kwa huruma za Bwana, by the mercies of God, give yourselves, mujipeane nyote kabisa, give yourself fully katika kile ambacho unafanya, fanya bila kubakisha. Bwana Yesu asifiwe. And I began by saying that kuwa responsible, fanya bila kubakisha. Why? Kuna vitu, kuna nafasi ya Mungu na nafasi ya binadamu. Nilipokuwa na fikiria leo, nilikuwa nashindwa ni kwa nini Mungu aliambia Yusufu, yani Mungu, Yesu amezaliwa na Yesu ni Mungu. Please walk with me. Yesu amezaliwa na Yesu ni Mungu. Na kuna mtu ametokea ameamua kuwa Yesu ambaye ni Mungu. Na badala Mungu awe huyo mtu, Mungu anaambia Yusufu, tafadhali toroka. Ndio Mungu siungeua huyo mtu au hiyo story hii hapo. Hapo Biblia iendelee kuandikwa vizuri sasa. Lakini haikuwa vile. Aliambia Yusufu, tafadhali, I want you to take responsibility. Jipeane, sacrifice your stay. Sacrifice your stay. Na si pasi ya leo ondoka, na uondoke na mtoto na mama. Why? He wanted Joseph to take responsibility. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie mpendwa, if today we can rewire our systems to taking responsibility of things, maisha yetu yatakuwa tofauti. Sasa rada tumoi kwa na problems nyingi sana. Nyingi, na ndio maana Paulo anaambia Warumi, na wasii, jipeaneni, take responsibility of your salvation. Kama umeokoka, jipeane. Kama umeokoka, vizuri, jipeane basi. Na anaambia, ukijipeana, jipeana wewe wote. Hapa mbele anaambia hivi, na msikubali, baada ya kujipeana, mubadilishwe na dunia. Kwa sababu dunia inaweza kuchekelea. Dunia inaweza kuchekelea. Na anasema, instead, mukubali mawazo yenu, yageuzwe. Sikiza, wale watu wengi sana wamegonjeka saa hii, si mili, ni mawazo. When the devil wants to kill you, he doesn't start with your back. Atinaumwa mgongo. Kabla hana mgongo, alianza na akili. The best way to finish a man, it is to start kumukoroga akili. Bible inasema kubali. Na wacha nikwambie, hata Bible inasema, unajua hata dhambi huanza kwa akili. Akili, ukimanage mawazo yako, you are so bad. Anawaambia msikubali kubadilishwa na dunia. Badala yake, mujigeuza mawazo. Change your thinking. And my peace life today comes as a possible.
wameokoka. Paulo anawaambia ninawasihi, take responsibility and give yourselves. Take responsibility of your church. Take responsibility of your family. Take responsibility of your children. Take responsibility of your spouse. Take responsibility. Unajua? Kuna hivi. Ephesians chapter 4 verse 18. Wacha nianze 18 ili nikuje 19. Asiko kwa moja mapa na sifika kwa watu wajielewa. Ili ombi, kuna mtu wawezi omba. Ili sika kia mtu. Tukienda ilikini. Paulo anawaambia wa Filipi. Ninataka kuwashukuru. Why? You took responsibility of the Sabbath. Anawaambia wakati nilikuwa Makedonia. Anasema ni manukato ambayo yalipendeza Mungu. Na anasema you supplied me. Actually it makes a very wonderful confession that I am completely supplied. Mimi nimesupplywa kabisa. Why? Kuna watu wamechukua responsibility. And because of the action of responsibility, it now makes a prayer for them. Kwa sababu umefanya hivyo, Mungu wangu, na nasikiaambi Mungu wako. Why? Mungu wake ndiye anaonekana anasupply. Mungu wa Paulo ndiye anaonekana analeta mizizi za supply. Anawaambia Mungu wangu, si Mungu wenu. Mungu wangu ambaye ashaji supply. Ninyi mko na ushuhuda wa pili. Akawa supply kila hitaji lenu kulingana na riches, sio kulingana na kile kiko in store. And not according to your laws, according to the riches of God. Mark you, riches that will bring glory to Christ. Kunaweza kuwa na riches azitaleta glory kwa Yesu. Anawaambia, God will supply according to his riches. Every need of yours. Wakati tuko tunaandika ibada, nilistruggle na tribunal, very many versions. And one of the major things I was looking for was this. Every need of yours, very specific. Why? After they have taken responsibility. Sikiza mpendwa, if you take responsibility of your life, hata wakati kama huu, because zile promises zote Mungu ametuahidia. Sikiliza nikwambie, ukikufa leo, hizo promises zote Mungu ametuambia, ile unaenda enjoy mbili. Uzima wa milele na taji. Only it. Only it. The rest you can't. Why? Hizo zingine zikwamba, you can only enjoy from divinity. As well as kwamba dunia. Bwana Yesu asifiwe. If you die today, you will enjoy the divinity. Out of raya, there is no longevity in the joy. Lakini ukiwa hai, when you are alive, when you are alive, so in a kuitaji, you take responsibility of your life. Vitu nyingi sana. Okay. Some of us might be cursing things, might be cursing people, especially watu ambao tulikubalia katika maisha yetu. Na tunawalaani vile walikuwa wabaya. Wengine wao hawakuwa wabaya. We were the ones who were responsible. Sikiliza. Most of the tears we cry are caused because of our irresponsibility. Nimeingia leo kukuita back to being responsible to every deed and act. Corona period imenifunza kitu kubwa sana. It is then that you are seeing people who are responsible, who are responsible of their church.
mtu anataka kujua kanisa inaendelea vipi. That's a very sign of responsibility. Kwa be responsible of the things. And by the way, let's tease up. Kuna mhubiri alikufa weekend. Anaitwa Pastor Agre. Nisikize kitu yake this week. Akiwa amesema, akiwa ni mshirika ambaye ashughuliki na kanisa sana, huwa anaambia huyo mshirika ashughulikie wazazi wake. Hata nifuatie. Akiwa mshirika ambaye ashughuliki kanisa, yani the church is not at heart. Kwa sababu kuna mahali kuwili pekee, especially kina mama wanaweza kimbilia. One, ni kwa wazazi wao. Pili, kanisani. I read somewhere that there are three people that are very hard to advise. Kuna watu watatu ambao ni wagumu sana kupea advice. Mtu wa kwanza ni msichana mdogo akiwa kwa mapenzi. I have lady in love. Huyo mtu usiwahi jaribu advice. Two, an African following a diviner. An African following a diviner. By the way, from my experience in ministry, don't advise that person. Awezi kusikiza an African following a diviner. Na ameambiwa kwa mpaka pande ya left. Kuna kitu imeekelewa hapo. Na kwani kuna mtu hapa ana mpaka? Kuna kitu kimeekelewa hapo. That one only day. Na ndio nilisema mindset. Bwana anawaambia hakikisheni. Make sure mawazo yenu, as you take responsibility, mawazo yenu hayajabadilishwa na dunia. One of the brave people run very fast is in church. Two, to their parents. Hakuna mtu hapa atatokewa na kitu mbaya akimbia mahali anafanyanga kazi. Kitu ya kwanza unaombanga ruhusa. Kweli hapa si kweli? Na ni mahali kwetu tunaenda. Kweli ni mahali kwa kanisa. Na ukiona unaenda mahali pengine uko na shida. Two things. Two places. Hata mama wakosana na mzee. Ako na mahali kwa wili tu. One, aende kanisani akashika advice kwa pastor. Two, apewe mguu arudi kwao. Sometimes, I'm going to better limited places to go. Hata ukisikia akisema nichokoze uone ni niko na mahali kwingi sana kwa kwenda, hakuna. Hakuna mahali kwingi kwa kwenda. Hadi unadhani nisiwezi enda mahali kwingi sana, ni watu wengi sana wananihitaji, hakuna mahali kwingi pekee ndio. Only two places. Kanisani na kwa wazazi wako. That shows you're taking risk. Where you are going, you are becoming. Please, you should take a lot of responsibility on it. Brethren, Paul says, hapo mbele, tubadilishwe by the renewal of your mind. Why renewal? Hili kama ulikuwa na yale mawazo mzee. Unajua kuna kijana nimekutana naye na the last time tulikuwa tumekutana alikuwa ameniambia ameokoka. So leo ataniambia kama ameokoka. Ameniambia unajua pastor, mimi naona tukisha. Tumeisha. Ameniambia unajisikia kuna mtu aliyeanguka jana cha kwake akakufa. Mwingine sijui ameanguka wapi. Yaani nikaongea ni kitu moja tu. Bible haijasema tutamaliza na ugonjwa. Kwa kuna mahali tena Bible inasema tutamaliza na ugonjwa sio? Kuna mahali Bible inasema tutamaliza na ugonjwa. Hatuongezi siku moja hivi dunia yote imeisha na korona. Hakuna kitu kama hiyo. Akaniambia pastor, mimi najua tumeisha. Niwaambie ni wewe pekee umeisha. And let me say two things. Hizi vitu zote kutumia sanitizer mzuri sana, tutumie kuvalia barakoa vizuri sana. Lakini niwaambie ni wapendo. Mimi nakubaliana na Bible. Isipokuwa Mungu alinde mji. Isipokuwa tu Mungu alinde mji. Wachimani atalala akiwa ameangalia kazi bure. But it's specific way. You cannot protect you. Awezi ni protect. Sasa umeona daktari wanaenda kutritu wakotu wakua na Eskimos. Na bando wanashiko. Amenji. Kila mahali amejifunika.
kiasi ya kwamba you can be angry by your sister na mjui. Why? There is a level of protection at where kuna level it is only God ambaye anaweza. Bwana Yesu sijiwe. And that is why I'm saying kila Mungu ametuachia the responsibility God has given us. Let us pray that role very well. Kile serikali na sema tufanye vizuri sana. But I make a confession that unless God guards a city, the watchman remains awake in vain. Po anasema tuhakikishe mawazo yetu ya kweli ni nini. Beating with us even such a time as this. Wacha mawazo yetu yasikuwe yamekorogo. Hati hao pastors wenu walikuwa wanahubiri nini na kanisa zilifungwa, mbona waombei watu wapone? Wewe unajua ni watu wangapi wako na PhD za udaktari hii Kenya? Mbona amwaulizi? Kwani walifanya engineering? Si walifanya medicine? Si kuna student wako KMTC saa hii? Si wanasoma? We are medics. Kemri, kabla wanyoshe kidole kwa mhubiri, si waende wafunge Kemri? Kwa sababu kasi yake ndio. Wewe mwisi unaona kibao zikuwa zimeandikwa daktari kutoka Kitui na kutoka wapi mwingine? Natoka kwa watu sana Kitui. Mombasa. Nikitaka kwenda usijali. Kitui si ndio na daktari. Mwana sio na kitu kizio ya mume. Ni kama wao wengi vitu vingi hapo usijali. Sio ya daktari kutoka Meru. Hata pia daktari kutoka Meru my friend. Hata pia pia na mbaya. Kuna pale mbele. Ndika Kitui. Mbona hao wanyoshwe vidole? Si hao wanatibingi biashara na mapenzi. Na mapenzi, hiyo biashara ambayo wanaita iko chini, anja. Na unapata mtu mzima ako na akili ya okay. Lakini kanisa zikifungwa na nyoshwe vidole kwa pasta, usikubali mawazo yako ya maroho. Let you be renewed by a complete change of your mind. Bwana sema, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern. Ili uweze kuelewa. Discernment ni kuelewa vitu bila kuambiwa. Ili uweze kudiscern. Kuna vitu unaonanga mbali. Kuna vitu unaonanga mbali sana. Jana somebody called me and he said, Pastor, tell to me, fanya vitu mingi tu. And he said, Pastor, niliolewa jana. And he said, niliona. The last time nikuona hivyo niliona utaona. After kukuombea, kukukanzu, kutirasti Mungu wa kupea kuwana. Sasa sisi tukua na utunawama na mamatirema hata akiwa na umo. Unanifikia zimi, Pastor. Nikamuza wana sikuwe. Kasike nini kwa chini. Niliyana wajana. Mwambia hata nilikuona. Niliyana utawaya. Mwaka wakabisa. Yole mwetu disani. Ili usinje ukajipata. Usiwai kumali kujipata kwa kitu. And especially in this position. Take the responsibility of every action. Usijipate. Somebody told me this week, no, last week, I was coming from the hospital, check on my wife where she was, and she wasn't made it. And I bapped on her own friend. Nikamuza ujienda wa vinga, niambia pastor, mi nilienda Mombasa. Nikarogewa uko. Ati nilienda kwa club, tukakunywa pombe. Nikamuza si nilienda, nikuwacha kwa praise and worship. Haka nilienda mi marami, nikuwa kwa praise and worship. Akaenda praise and worship. Akaenda Mombasa, club siku moja. Then, akafuata mtu mmoja mwenye alipata huko
Na the following day, mtu akaendea nguo kule alikuwa anakaa na akaolewa. Sasa tukipatana naye alikuwa ametoka kuondoka. Nikamwambia mkikaje kaniambia mimi sijui nijipata niliona watu. Nikaamua hiyo tu niliingia hata nitoke hivyo. When you take responsibility of your future, of your life, au jipatani kwa vitu. Vitu nyingi sana tumelaani na tukadhani Mungu ulikuwa wapi ikitendeka. Wewe njiulize, how responsible were you? How responsible were you? Take responsibility. Wacha nikwambie, for those of us who are parents, when you take responsibility of your children, hata wakikomaa waharibike, you will not have yourself to blame. Oh, utasema mimi nilifanya kazi yangu. Nilifanya kazi yangu. Lakini si hata wewe unajipata, mnajipata, mtoto anashtuka hata wewe unashtuka. But when you take responsibility, you are able to discern. Tena anasema, you will discern what is the will of God. That which is good, acceptable, and perfect. Ndio nimalizia naye. There are things that are good. Kuna vitu ambazo ni mzuri. Kuna vitu ambazo zinakubalika. They are acceptable. Unajua kuna vitu hazikubaliki. That things that are perfect. And that is the plan they are with you. And lastly, it's things that are perfect. Now, every time you take responsibility of your life and you will give yourself fully. Nasikiza tafadhali nikimalizia. Ukiamua, Bwana anawaambia tafadhali na wasi, kwa sababu mshakili wokovu, si mjipeane nyinyi wote. Give yourself fully. Biblia inasema kwa Yeremia verse ambayo mimi sipendi kusoma mara nyingi sana. Nasema kulaaniwa ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu akiwa ameregeza mikono. Sasa wajira wangu nije hata ulianza kuifanya nini basi? Kwa sababu kuanza tu ilianza laana. Ati kulaaniwa ni mtu ambaye akifanya kazi ya Mungu akiwa ameregeza mikono. Mungu atusaidie mikono yetu iwe strong. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye unanisikiza jioni ya leo, ukitoka hapa, that which is perfect, good and acceptable, give yourself to it fully. Amen. That which is good, perfect and acceptable, give yourself to it fully. Jipeane, kama ni maombi, jipeane fully. If it is commitment to something, hata kama ni biashara yako, give yourself to it fully. Sio kuamka saa 5 hapo unasema ngirafu ilichoro. Ya fundure hiyo. Ah, wezi. Give yourself that which is good, acceptable and perfect. Jipeane kabisa. And when you want to do something, fine. Na moyo wako wote. Tutaendelea hiyo basi. Zingine ziko hapo mbele, kuna vitu zinasema anaitwa responsible Christian. Po akimalizia mwili mwanzo, anaenda kwa moyo sasa. Ndio anasema simwe mnatafuta mahali pa kuwa hospitable. Yaani simtafutaga watu wa kukaribisha kwenu. Nilisoma Torah nikasema hii ilikuwa kwa hii Bible. Tafutaje watu wa kukaribisha kwetu? Nikasema ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. My prayer for us is that we take responsibility of our lives. May God bless you. And I pray for you that none of us ataregeza mikono in service. None of us ataisi nguvu zetu mwishia in service. I pray for you and me that God will give us strength and stamina to take responsibility of our lives.
especially at a time like now, when we feel as if our feet are growing weak, Mungu akipenda nguvu that we give ourselves to service with all the might and the strength. Let me pray for you and God may remember you. In Jesus' name, ask of you.